Yes, mpenzi mtazamaji wa Tanza TV, nikukaribisha leo hapa. Tulikuwa na naibu waziri wetu wa ardhi, mama yetu Angela Mabula, tuko naye, lakini amegawa hati za viwanja kama unavyomuona dada hapa Victoria Munisi amepata hati yake ya kiwanja. Ni shangwe kubwa sana ambazo zimefanyika siku ya leo hapa wilaya ya Ubungo, jimbo la Kibamba. Viki, eti umetokea wapi? Nimetokea Goba. Goba ni kata ya Goba. Kata ya Goba. Unajisikiaje kwenye hii kupokea hati siku ya leo? Nimefurahi sana. Kweli nimepata faraja na nimeona kazi kubwa ambayo Wizara ya Ardhi inafanya kwa taifa letu. Hayo ni maneno machache tu ya dada yetu Victoria Munisi ambaye siku ya leo naye amepata hati yake ya kumiliki ardhi. Asante sana. Ian Bernard Mboneko na Dina Ishumi Mboneko. Ongereni mke na mume. Florence Mshumbu Zikiaruzi. Benjamin Gwimilije Kulikiza. Domina Petro Mshana. David Diamond Mwangobe. Sudi Akida Komesha. Sudi Akida Komesha. Leonard Andrew Migera.